Jambo la kwanza, namshukuru sana Mungu ambaye ametupa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Katika rasilimali tulizo nazo ambazo Mungu alitupa wakati anaomba hii dunia, rasilimali muhimu kuliko zote ni mtu, kwa sababu mtu ndiye anasimamia zile rasilimali. Na wakati Mungu anaomba dunia, akuomba kila kitu, akasema hizi rasilimali zingine zote nimezumba, uende ukazisimamie na kuzitiisha. Ndio maana unaona yeye anajali Watanzania wote bila kujali itikadi wala chama. Kwa kweli analinda amani ya nchi hii na ametenda mambo makubwa mengi. Tunampongeza sana kwa hayo yote mengi ambayo ameyafanya, ambayo kwa kweli ni jambo la mchana. Amen. Kwanza kabisa ningeomba ningeshawishi sisi wazee tutoe matamko ya kwanza. Kwanza tunampongeza sana Magufuli. Kuna watu ambao wanajitokeza wanataka kuvunja amani ya nchi hii. Wanabeza kazi anazofanya huyu mheshimiwa. Wanazibeza. Tunalaani wale wakondi wanaobeza kazi.